Langu ni kushukuru sana Mheshimiwa Bwana PS kwa kutembelea kaunti ya Taita Taveta siku ya leo. Kumshukuru gavana wetu kwa kuweza kumkaribisha na kumhost Bwana PS. Hii ni kuonyesha kwamba serikali kuu na serikali ya kaunti tunafanya kazi kwa pamoja na kwa umoja. Nataka kusema ya kwamba Bwana PS, kama Taita Taveta tukikuona hapa leo, tunajawa na furaha kwa sababu ya matumaini ambayo unatupatia, kwa sababu ya zile changamoto za maji ambazo tumeziona, ambazo ziko hapa kwa kaunti ya Taita Taveta. Ninafurahia sana siku ya leo kwa sababu katika ziara yako, moja ya sehemu ambayo tunaenda kutembelea leo ni sehemu ambayo ni Mzima tu. Mzima tu umekuwa ni mradi ambao tumeuzungumzia kwa muda mrefu. Ni mradi ambao kaunti ya Taita Taveta imeungojea kwa muda mrefu, na tumeanza tukiona Bwana PS akiwa hapa ni kwamba amekuja si kwa binafsi yake mwenyewe, kwa sababu amepewa fursa ya kazi na Mheshimiwa Rais ambaye ni William Samoei Ruto, na yeye amekuja hapa ili kumwakilisha kuangalia kazi vile inaendelea na vile kazi itafanyika pale kwa mambo ya Mzima tu na masuala yote ya maji ambayo tumezungumzia kuhusu hii kaunti yetu ya Taita Taveta. Na mimi nataka kukupa pongezi Bwana PS na waziri wa maji kwa zile kazi tumeona mkizifanya katika Kenya hii. Sisi ile tunataka kuona ni maendeleo, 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 kama yale ambayo yametuleta hapa, maendeleo kwa masuala ya maji na si maandamano. Nikiwa hapa nataka kupongeza kaunti yangu ya Taita Taveta, kwa sababu wakati watu walienda kwa barabara, kaunti ya Taita Taveta haikutoka kufanya maandamano na pwani yote mzima. Nataka kuwapongeza sana. Nataka pia nimshukuru rais wetu William Samoei Ruto kwa kunipatia mimi Mama Lydia Haika Mizigi wa kaunti ya Taita Taveta nafasi ya kuketi katika ile bipartisan committee. Mimi ni mmoja wa wale saba ambao wanaketi kwa upande wa Kenya Kwanza. Na nataka kuambia Wakenya ya kwamba wasiwe na wasiwasi. Mvua zimenyesha, warudi mashambani, walime, wafanye kazi zao bila wasiwasi. Sisi katika kamati hile tumeshaanza mazungumzo na tutajadili changamoto zile zote ziko pale na tutapata suluhu. Kwa hivyo Wakenya wasitulie na wasitishwe na mambo ya maandamano tena. Nashukuru zaidi kwa gavana wangu kwa support ambayo ameendelea kunipatia mimi kama mama county, tukiwa hapa kwa county tukifanya kazi zetu, na wabunge wote. Tukiwa hapa tuko na mbunge wa Voi ambaye ni Mheshimiwa Chome, tunafanya kazi kwa ukaribu sana, na tuko na apologies za wajumbe wengine wote kwa sababu leo ilikuwa ni siku ya bunge. Kwa hivyo wale wabunge wengine tumegawanya majukumu, wao wamebaki kule bungeni na sisi tumeweza kuja hapa. Kwa hivyo tuko pamoja kama vile tulisema tutafanya kazi kwa pamoja. Bado tunaendelea kufanya kazi kwa kushirikiana na kwa pamoja kabisa. Kwa hivyo asanteni kwa kuja hapa na pongezi gavana kwa kazi ambayo umeendelea kuifanya.